Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasr, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 5 2021, tuko katika kisima nambari 47. Alhamdulillah, kisima ambacho kipo katika kata ya Ziba, wilaya ya Igunga. Alhamdulillah rabbil alamin, sadaka imekamilika vizuri, na hii ni sadaka iliyotolewa na Nasra Amor Alhabsi kutoka Oman chini ya usimamizi wa Alkhairi Community. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi. Allahumma amin. Allah kulipe kila la khairi kwa mambo mnayofanya, na kisha badari yake Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni jannatul firdausi. Na hawa wanaonekana ndio baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao wapo kwa ajili ya kuwakilisha wakazi wengine. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru kabisa, sadaka imekamilika vizuri. Tutasoma ikhlasi tatu kumwombea aliyetoa sadaka yake, Mwenyezi Mungu amlipe kila la khairi. Fathana, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا يا ربنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. ولا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تبارك ربنا وتعاليت فلك الحمد لله ما قضيت نستغفرك نطوب اليك برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نشكر سنا صدقه مكملكه vizuri Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi ambapo umetoa sadaka yenu maeneo haya. Allah akukhafifisheni katika mazito yenu, Allah akusahilisheni mambo yenu, na Allah akulipeni jannatul firdaus pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi wa mayo, sisi kisima tumekabidhi kama kinavyoonekana hapa, kina ndoo, kina kamba. Kwa hiyo huduma imekamilika vizuri, tunashukuru sana. Basi mnaweza mkabeba maji kwenda nyumbani. Sasa hivi mnaruhusiwa. Mwaveja kolomba, mwaveja ningwe, niyo hana. Basi mchukue tu maji tuone unavyobeba. Yeah, I'm going to check it out.